our manager kuja na timu yake pamoja na TS Kuon pamoja na TS Munyes ambaye ni mwenyeji hapa na county government officials wote ambao wamefika hapa kuangalia miradi ambazo serikali kuu imetenga. Sisi kama county government tuko tayari kuhakikisha ya kwamba hizo miradi zitafaulu. Na kwanza kabisa ya kwanza ni ile ya maji. Na maji Turkana ndio shida ambayo tunapangana nayo. Na kwa hivyo kama vile rais kwa ile mkutano MOU ambao walifanya na mkuu rais wa Uganda Museveni kuhakikisha ya kwamba county government, county governor, county government ya Turkana pamoja na wananchi wote watapata maji ya damu ya uhuru. Na hiyo chango moto kubwa kabisa ambaye ilikuwa imetugumba, lakini sasa mambo yanaendelea vizuri.